Bwana Yesu asifiwe. Shalom mwana wa Mungu. Leo nakuja na fafanuzi mfupi kuhusu neno imani na imani huja kwa njia gani. Imani ukisoma katika Warumi 10 mstari wa 17 unasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa kusikia neno la Kristo. Sasa leo kwako nataka ujue au ujiulize kwamba unasikia nini? Nini kinakujaza ufahamu wako? Nini kinakuja katika macho yako? Nini unalisha nafsi yako? Sasa hivi vyote hivi ni sauti hizi. Yawe matendo, iwe sauti, au unaona nini? Hiyo vitu vyote hulisha nafsi yako jambo fulani, hulisha nafsi yako imani fulani. Sasa anasema imani huja kwa kusikia. Je, wewe unasikia nini? Unasikia imani ipi? Maana imani haiwezi kujengeka kwako bila kusikia. Sasa unasikia nini? Unasikia imani ya watu gani? Watu gani wanakufundisha imani yao ikae kwako? Ndiyo hicho huzaa matunda yake. Utakuwa ukiishi katika imani hiyo, kwa maana kwamba imani yako inajengwa kwa kusikia. Ndio maana tunakwenda kanisani, tunakwenda msikitini, tunakwenda maeneo ya masinagogi kwa ajili ya kupata kujengwa kiimani. Unajengwa kiimani kwa kusikia imani inasemaje. Sasa wewe unasikia nini? Wewe unaruhusu nini kiingie masikioni mwako na kikakana kwa kikona ni sahihi kwako? Au mtu anakuongelesha nini ili uondokane na imani yako ulionayo ufuatane na imani yake? Kwa hiyo imani ni chanzo chake ni kusikia, lakini tunaambiwa ni kusikia neno la Kristo, Yesu Kristo, Yeshua. Sasa jipime, wewe unasikia nini kinachokujenga wewe imani? Unaweza ukawa ulikuwa mtu muumini mzuri sana wa dhehebu fulani, kanisa fulani, au imani fulani, lakini ukabadilika kwenda kwenye imani nyingine. Au ulikuwa ni mtu wa Mungu ukabadilika kwenda kwenye ushirikina, uchawi, mambo ya uganga au Freemason. Nani aliyekufanya uende kule? Nini kilicho kwanza kukipata mpaka kikakupeleka kule? Cha kwanza kilikuwa ni imani uliopewa kwa kusikia, kuona au kuitazama. Imani ya mtu hujengwa kwa mambo hayo, kusikia. Kumbuka matendo ya mtu hutoa sauti. Basi ukiyafuata, ukiyatenda, ni sawasawa umesikia. Mtu akiongea, amenena neno, utalisikia na utalijaza kwako. Sasa neno hilo liangalie linakujaza nini. Ukitaka kujua wewe imani yako iko wapi, tazama marafiki zako. Ukitaka kujua unataka kuharibiwa madhabahu yako ya imani fulani, tazama marafiki zako, tazama maeneo unayokwenda, tazama unafanya nini kila siku ambacho kinaweza kikaangusha imani yako taratibu. Au unafanya nini katika maisha yako inaweza kupandisha imani yako taratibu. Sasa kama imani chanzo chake ni kusikia, jiweke katika mahala ambapo unaweza ukasikia mambo ambayo yanaweza kujenga ile imani yako. Iwe imani ya kwenda mbinguni, iwe imani ya biashara fulani, iwe imani ya kufanikiwa katika nyanja fulani. Sasa unasikia nini kuhusu eneo lile la imani yako ya kufanya kitu fulani au kufanikiwa kitu fulani? Kwa mambo ya rohoni tunasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kama unataka kumfuata Kristo, basi litafute neno lake, mfanye yeye kuwa ndio, matendo yake ya kuyasikike kwako, wewe uyafate. Fanya neno lake liwe ndio wimbo wako, liwe ndio maisha yako, na imani yako itajengeka. Tunamalizia kwa kusema pia, imani bila matendo imekufa. Imani bila matendo imekufa. Ukishasikia ukajenga imani, sasa fanyia kazi ile imani yako ikazae matunda. Usipofanyia imani kazi yako kuzaa matunda, imani yako imekufa, maana hakuna imani bila matendo. Sasa unasikia nini? Unatenda nini? Sasa na imani yako, utakachokitenda ndio kitakwenda kujenga au kuharibu. Kama imani yako ni thabiti katika jambo hilo, una uwezo wa kumjenga mwingine au kumharibu kama imani yako ulionayo ni ya kupotosha. Nikubariki mpendo katika jina la Yesu. Kwa maana watu tunapitia mengi, tunaona mengi, na tunaposhindwa tunatafuta njia rahisi. Sasa kwenye njia rahisi anaweza katokea mtu wa imani rahisi kukuharibu imani yako thabiti ya eneo fulani, na ukaamia huko na ukapotea. Ubarikiwe mpendo. Jifunze, jiulize. Imani huja kusikia. Je, wewe unasikia nini? Marafiki zako wanakuambia nini? Je, madhabahu yako na marafiki zako zinafanana? Je, maeneo unayokwenda yanafanana na imani yako? Je, matendo unayotenda yanafanana na imani yako? Je, unasikia nini? Je, matendo gani unatamani kuyafanya? Je, matendo hayo yanaambatana na imani yako? Je, yanaijenga imani yako? Je, yanaielezea imani yako?
ubarikiwe katika jina la Yesu. Ufunguke siku ya leo. Nimekupa hilo ili likawe fundisho kwako, likawe somo kwako, likawe ukumbusho ili uweze kujua imani huja kwa kusikia. Sasa je, nasikia nini? Kama nilikuwa nasikia Mungu fulani, basi niyaache kwa sababu inaharibu imani yangu. Akubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeshua Mashia. Ee Mungu Eloi Yehua, wabariki nao wakafunguke macho yao ya rohoni na usikivu wao wa rohoni, na wakaweze kujua imani yao inaharibika kwa sababu gani, au itakuwa kwa sababu gani, au itapatikana kwa njia ipi, basi ni ya kusikia. Amen.